Shida ni mgogoro ya malisho ya ng'ombe. Kutoka kijiji cha Alkaria, sehemu ya mifugo ya ng'ombe ni Eluai, ina mgogoro. Walikuwa wamekubaliana kwa madramu, wakapiga mashimo, tukapiga mashimo, tukua pamoja na wanaume. Ilipofika siku ya kupanda madramu, wanaume wakaanza kugoma, kukataa tuwe pamoja na wao. Walipo tukataa pale kwenye kikao, sisi tukaenda kipekee. Sisi tukaenda kupanda makatani paka kwenye ile sehemu yetu tu. Tukaja sauku kutafuta usalama au kutafuta haki. Tumesema tumepanda katani. Mara ya kwanza wamepanda wamechimba mashimo, wakinamama wameamka wakachimba mashimo. Kwa sababu wanaume walikuwa wamechukua masehemu masehemu. Wamama wakasema ng'ombe wanakufa na njaa. Tutafute madiramu tupandishe. Tukatafuta mashimo, tukachimba mashimo mashimo. Wanaume wakakataa. Ndio tukaenda kupandisha katani. Nama aredo ode baama irukito. Mayela nala irugia mukanga ina nala irushogi ngi gwana nara nyango lololorika. Paga yola de ala irugurara ndrasari bo ngana aredo mayu nyando ngina yanda sadelehani. Narogira mayela ye oibora pen kai mikimbori yogen ndrasari amegure gidiene bo. Oliki amesema hivi. Mwenyekiti ametukataa kwenye kikao kikubwa. Akasema sitaki wa mama. Sijui tutaenda kukaa nao kama nini, kama nani. Amesema wakina mama waondoke, wao wakae kwenye kikao yao wenyewe. Yoko na naye tena wite kwa ajili ya ongishu. Pole ndo na wa yok ne miono ongishu. Amigiyela ne kibiki ngishu amiringe luai. Eluai rara ke kijiri luai kingi luai ke kili mage ngule wejiri kaki na luai kiri rana kira hodro. Hame kore kiare niki bolo kia lahe. Nemeri yengiro na sotu yengiro yengi. Ole lo sotu nilo rua lep ni woko le. Kaki njeno iringyango iringo. Tambo lo sotu ya nisi yate mera kiyoka ama jenja ke bala wana yu wara huanjer kumok. Kaya kira si yoku mok na olong. Tambo lo sotu ya olja nyaranya kiyok. Wadebe ni yok. Niki joga ana nyoriyo na ngolo nya de na de na mai ko sa gi de luai. Na nya na kene unya na ini ngwan. Niki do ka na haya. Amesema hivi tulikuwa tunalia tu luai. Tunaenda tukirudi. So luai tu ndio sababu. Kuna sababu nyingine ya malisho tu nyingine lakini tutarudi. Luai ndio sehemu ya kwanza ya kulia. Luai wanaume ndio wamemaliza. Hamna sehemu ya kuweka hata ndama hata ng'ombe. Wamemaliza wao wao. Na unasema wewe utaenda kutukae pamoja na wao Jumanne. Sasa wao wametukataa tutakaaje na wao? Okay. Wale na rara nigido. Mayela yoyele ningo nakiyoka twa kolola wala ranya yoka mungara antwe lapota kake ongara ongo koyani na ri ne yara nyaki yok ne ara ne ri lo yoyu yoka ke kama de ni yuni yara la barunga lilinda woro ngo jino lino ni rawla kai rungani oh ni rawla kai rungani amesema hivi hao walio tukataa ni wenyekiti. Sasa mwenyekiti ametukataa sijui tutakana na wao kama nani. Labda wewe kama una uwezo wa kutuweka pamoja. Hivi kuna mtu ambaye kweli anaweza kupingana na serikali? Sasa nyinyi mna wasiwasi wa nini? Serikali itataka watu wote wawepo pale. Sawa. Hakuna, mimi ndio ninaitisha mkutano. Sawa. Sasa mimi kama naitisha mkutano ananichagulia mtu wa nani nimsikilize? Mimi si ndio naitisha? Sasa nani atapinga sasa? Mimi ndio nasema watu wote wawepo pale. Na nyie ndio mtakawapa nafasi ya kuongea, sawa bana? Hatuwezi kumaliza matatizo peke yetu sisi. Lazima tuwe pamoja. Lazima hao wanaume wawepo, lazima viongozi wawepo. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo pale tutakapokuwa tunatoa maagizo watu wote wanakuepo. Hatuwezi kwenda kufanya kikao cha peke yetu.
si ndio? Ndio. Na maagizo hayo ni maagizo ya serikali kwamba watu wote wafanye nini? Wawepo kwenye mkutano, na hawaruhusiwi kumfukuza mtu. Kama kuna mtu akifukuzwa, mimi nikija siku hiyo mniambie. Kama kuna mtu atakao nawafukuza, mniambie mtu fulani ametufukuza. Tuko pamoja jamani? Eh. Hey. Na mimi nimeshawamaki sura zenu hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye atakao amefukuzwa, mje mniambie bana, hapa kuna watu wamefukuzwa, wameambiwa wasije. Na aliyesema hivyo huyu hapa, mniambie. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mimi nitafika. Tuko pamoja jamani? Nitafika siku ya Jumanne saa 5 asubuhi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe uhai, ili siku hiyo tuweze kukutana, tumalize kero hii au mgogoro huu. Na mimi na hakika mgogoro utakwisha, kwa sababu hawezi kuonea watu. Tuko pamoja jamani? Eh. Eneo kama ni la kijiji, kama ni la malisho, ni la malisho. Kama ni la kijiji, ni la kijiji. Tuko pamoja jamani? Eh. Waulizeni kote kule, tumeshamaliza migogoro mingi. Na tunaendelea, hatujachoka, isipokuwa tu mambo yamekuwa mengi, lakini siku hiyo ya Jumanne ni siku yenu. Tuko pamoja jamani? Mimi niwashukuru sana na niwapeni pole kwa kuja kwenu. Sasa muende nyumbani, msiende kulala polini tena. Sawa jamani? Muende nyumbani moja kwa moja, siku ya Jumanne tuonane, Alkaria. Tuko pamoja? Yeah.